ahí, yo que hubiera no apreciado, si tiene. Anda, amiga, las bye. What is 4 times 3? 60. Bring your minds back, Gogo. Mala. Ulikuwa na chunga ngombe. Ulikuwa bado kupata akili ya shule ni mzuri. 10 times 10 now. Yes? 100. Okay, that is good work. This is where you go shule. Wangine na saa mtoto na kwa manyumbani. Kunguna kango ngeti nguna ngo masini. Hage nyoru toni. Kunyo ngo masini kunyo. Kunyo ngo vi. Kwe. Arara mina pisa. Asiburai kwa kazi naendanga kama muse kobe. Tumekuwa tukifikiri tunangangana tu kulingana na uwezo wetu Gogo. Silani. Hapana. Gogo wewe una chesa siku hizi. Gogo nasema na wakati wa mtihani utafanyaje? Nataka kuendelea kufanya kusoma mpaka mwisho na mimi najua wewe unaendelea namna hiyo. Wao wanapenda wewe sana na wanataka ukue kwa shule. Shule na songa mbele. Eh bai, na songa mbele. Eh? Eh? Awe umagar na temu. Koi komi bare metimu. Ama chinsu ko lazna. Mana gara? Koko na Gogo mwenye anasoma. Aku tunggu nanggo kira ala jiwu ni kau mi. Kau mau kira ala tilil mau jebiu tu kau mi dah wajib. Ada.